Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, shukrani sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrin Kilemi, aliye kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na tunaanza na taarifa kuwa idara ya upelelezi wa jinai DCI hapo kesho itaanza shughuli ya kutambua miili ya wanafunzi walioangamia katika bweni la shule ya Hillside Endarasha. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nyeri Pius Murugu, miili hiyo imehifadhiwa katika makafani ya Narumoru Level 4 na shughuli ya kuwatambua itaanza Jumatatu. Hayo yamejiri huku familia na jamii ya Endarasha wakijumuika kwa ibada ya wafu. Mwanahabari wetu George Maringa naarifu zaidi. Huku kitendawili cha makovu ya moto shuleni Hillside kikiendelea kuteguliwa, biwi la simanzi bado limezidi kugubika eneo la Endarasha, huku shughuli ya kutambua miili ya marehemu ikitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Siku ya Jumapili, wakazi na wazazi waliandaa ibada ya maombi iliyoongozwa na madhehebu mbalimbali ndani ya shule hiyo. Jamaa za waathiriwa na marehemu wakazidiwa na majonzi. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Pius Murugu amesema DCI itaongoza mchakato wa kutambua miili. Kulingana na mpasuaji wa serikali Johansen Oduor, shughuli ya kupata chembe chembe za walioathirika itachukua muda mrefu. We need to come through the building in which this young boys died as a result of fire incidents, and as per now we've looked through and were able to get 19 bodies. These bodies are burned greatly, to a great extent, to such an extent that it will be very impossible for their parents to be able to identify them. Being that our principle is ensuring that the dead get united to their relatives, we are going to do what is called DNA. So from here, the bodies will be taken to Narumoru or a hospital, after which we'll do autopsy from next week.